We are starting our journey from Maasai Mara, Kandili Camp. Zero. Ni gari kwa kama katu. Bas, ni katu. Ni katu ingine. Ni foga. Bwana ni ngori. Foga. Ni moto ya kuotea mbali. Ni wanyama wenyewe wako wapi? Unajua pia wanyama wanabehave kama binadamu. Sasa hivi kuna jua hivi. Wameenda kwa miti chini. Humu ndani tu. Expect mnyama agwe mahali kama hapa na hijua. That one dingiri bwana. Unajua ni kali. That one. Jua ni kali kwa juu. Alafu uoge maji moto. Kama saa hiyo nishaanza kusweti. Nimeoga maji baridi. Yes, Eugene. Ni aje Mike? Poa sana. Si utume hata lunch bwana. Otherwise nilipiga hapa mateka. Wapi huko? Uko ile CM bwana. Weka hata lunch bwana ya soda. Mpaka nifike mahali kuna kasenta. Sawa, nakutegea tu wewe. Haina shida. Uko fiti lakini. Kabisa ndio natokea huku kwa kichaka. Oh, sawa. Pesa nimefanyia nitaisha hata kama hujafika. Kama sijafika kwa nyumba bwana. Nasikia vile atituma hata so.
kali. Na hiyo kimbuyu nayo inatoa sauti ya kwani hukumaliza petroli. Inafunga huku na huku. Ukifunga hapo sasa tutakufa. Vumbi. Vumbi ilikuwa pale tutaki. Funga hapo sasa umesema tukufa na joto. Sasa mchana nyoka hawezi nyoka hawezi kuwa hapa. Hawezi. Hata yeye sasa yako chini ya mawe juu kuna kibaridi. Usiku nilipita pale. Usiku ulipitia hapa? Nilikatia hapa. Siku nilikuwa nimechoka bwana. At least tupite mbaya tufika huko kwa mzuri bwana. Sasa usiku tulipita mzuri tukafika kwa mbaya kabisa. Nzi zimetufuata. Unajua zinaendana juu ya ng'ombe. Mbona wanafugwa huko? Ng'ombe? Unajua watu wanafuga ng'ombe huko. Na wanyama tu wako lakini ng'ombe wanafugwa. Maasai ya wapi? Maasai na mnyama wanafanana. Bajeti yako ulitumia Tom? Lakini sasa amenyamaza tu. Tutokea kwa rami. Kwa main road nitafurahia sana. Kwani wamepanga mawe nini? Tu hivi miguu ni hali yetu ya njana inaona huko mbele. Ni nyumba. Ile bado ni kambi. Pia ile. Sasa kwa huku mingi sana. Huku ni mingi. Huku. Na ile? Kuna ni mingi. Hata hiyo ni kambi bado. Na penye tumetoka ni wapi? Hiyo sisi tumetoka ni huko. Iko mahali chini hivi.
flat bwana. Shamba ziko tu tunahangaika. Najua Maasai hawezi kuuzia. tunakuanga tubaya. Kanaweza kuuzia mahali chini. Nakuwekea kwani?